Rais William Ruto aliweza kutupatia, na kusema ya kwamba wakati kulikuwa na mhemko kwa sababu ya Gen Z Revolution, tuliambiwa ya kwamba tunaletewa technical support, tukaambiwa tunafanya broad-based government. Bishop inakani kama kwamba broad-based government imekuwa broad-based kata government ya Kenya Kwanza. Bishop, naomba maombi yako, kwa sababu tunapoangalia tunaona ni kana kwamba tuliweza kulagaiwa ama kuhadaiwa kisiasa kwa kuambiwa ya kwamba wanaleta mheshimiwa Raila Odinga na kuweza kugawiwa serikali ndio waweze kumtimua naibu wa rais, wampeleke nyumbani kwa visingizio ambazo hazina misingi katika katiba yetu. Hivyo Bishop, mimi nakuomba kuwa mwepesi wa kuuliza kanisa na pia wa Kristo wote tuweze kuomba, kwa sababu tunaona agenda ambayo iliderail second term government ya Uhuru Kenyatta na William Ruto kukua imejaa cheche za maneno na vita. Tunaona ile roho mbaya imeingia tena katika hii serikali. Your Excellency Deputy President, wewe ni mtoto wa madhabahu, umemwoa mke mchungaji na mama kuomba anaitwa Bidolkas, second lady wa taifa la Kenya. Nataka kukuhakikishia hapa mbele ya hii madhabahu ambayo naheshimu sana ya kwamba aliyemwamini Mungu, Mungu atatembea na yeye. Hata ukue chini ya bahari ama wakuekelea kwa madhabahu zingine, tunaliita jina la Jehova aliyetembea na Daudi hata kule milimani. Uye Mungu akusimamishe mpaka akutoe kwa majaribu ambayo uko nayo. Niseme ya kwamba rais wetu, wewe uliombewa na kanisa, na wewe wale waliotumiwa na Mungu kukuweka ndani ya hiyo ofisi, hasa jamii ya watu ya Mlima Kenya, you cannot punish us twice. We were punished because of standing with you, na hata sasa tunaona unataka kupunish Rigathi Gachagua, upunish jamii yetu, upunish jamii yetu hapa mlimani na diaspora, kwa sababu we have differed with you. Let me put this Bishop for the record. Rigathi Gachagua Deputy President, hakuna kazi amepewa ikamshinda. Kazi ya kumaliza pombe alimaliza yote, mpaka tukaona mawaziri wengine wao ndio wanaenda kufungulia watoto wetu kwa mabaa. Shetani ashindwe. Amepatiwa kazi ya bonus ya majani chai. Bonus imeinuka. Kahawa imeinuka malipo yake. Madeni yetu imefutiliwa mbali. Kazi ya IBEC wa interministerial coordination hata county government kuzileta pamoja. Juzi niliona Kiambu vita imejaa Bishop. Nimeona vita kwa governor wa Kericho. Huyu mzee Rigathi Gachagua mpaka hii county government ya Meru ameiweka pamoja. Kwa hivyo mimi nasema wale hamtaki Rigathi, mtuambie ni madhabahu gani ingine ya kigeni mmejua, kwa sababu maombi yetu ilikuwa ni Ruto Rigathi na Mungu akatupatia ushindi. Ile madhabahu za kigeni, miungu za Dagoni, tunaomba tukiwa Pefa Thika leo siporomoke kwa jina la Baba, siporomoke kwa jina la Mwana, siporomoke kwa jina ya Roho Mtakatifu. Amina. Sijui mali tunaelekea. Honestly, watching the video ya Rigathi Gachagua aketi Waruguru wakiongea about Mount Kenya, imenifanya nimefikiria mambo mengi sana. Yani imefikia kana kwamba sasa hivi mali tunaelekea kuna vita in Mount Kenya ama Central Province. Juzi mmemwona Honorable Rigathi Gachagua akisema mara ametolewa kwa WhatsApp group, hajuangi president akienda mahali popote. Yeye anashtukia tu from nowhere, anabebwa kama mzigo ama anajibeba anajipeleka pale. Kidogo kidogo tumemwona Honorable Kindiki ameweza kukua endorsed kama Mount Kenya kingpin, ambapo kuna watu wengi sana wamemsupport. Gachagua anaonekana kana kwamba ni orphan. Sisi ya Mount Kenya ni ngumu guys. Na I think Honorable Ruto alikuwa anataka a divide Mount Kenya, of which ameipata vizuri. Ameshikilia Mount Kenya hivi. Alikuwa anataka a divide Mount Kenya na ame manage ku divide Mount Kenya. And trust me guys, Honorable Ruto is going to use Kindiki very well. He's going to use Kindiki a divide Mount Kenya, but at the end of the day, even Kindiki himself atatemwa inzi. That one take it to the back. And also remember, William Ruto is trying to shape Ndindi Nyoro. So if Kindiki thinks
like Ruto ataenda kumpick kama running mate, that one is like a dream. Whether you like it or not, Ruto is trying to sharpen Honorable Nyoro. Mount Kenya imeonekana kana kwamba sasa hivi kila mtu anangangania apate wale watu ambao wanampatia support. Jana tumeona wamama wa Meru wameweza kujitokeza kudansi pale kufanya 1-2-3 wakisema kwamba wao wanamsupport ama wamemuendorse Honorable Kindiki. Na kuna mtu mmoja aliwahi sema hapa na nikapost video akisema kwamba Ruto is going to use Kindiki amalizie zile project ambazo Honorable our former President Uhuru aliweza kuachia njiani. Na that's the same thing we saw juzi wakati Honorable Kindiki alikuwa ametembelea mahali ya kipromise watu kwamba hii barabara itajengwa. Now we asked ourselves questions. Honorable Kindiki si yeye minister wa roads. Why yeye ndiye anaenda kuonyeshana kwamba hii nitamaliza, hii itakuwa hivi, itakuwa hivi. Na kuna rumors kwamba the 40 billion yenye Honorable Ruto aliendea China, 23 billion itaingia Mount Kenya kumaliza zile project ambazo zimebaki. The reason ni anataka to capture minds za Wakikuyu, angalau ajue kwamba amewashika since amemanage kuwa divide. And this, the technique is working. Leo Sudi amesema kwamba we are giving you 2 weeks. We are going to beat Rigathi whether you like it or not. They are fighting so hard to impeach Rigathi. Because anajua, akiwa na Kindiki na Rigathi, Rigathi kama ni kukula pesa, you know they always say he is a truthful man. Awezi akakubali Ruto akule hiyo pesa peke yake. Lazima pia yeye atataka. So Ruto amepata kwamba Rigathi Gachagua anamzuia vitu mingi sana. In order to eliminate him, lazima wamfanyie impeachment so that apart the favorable candidate mwenye anataka, of which our doubt ni Ndindi Nyoro. Ruto anataka mtu ambaye atabebea akili. Puppets. Mwenye atabebea akili yake na abebeke tu vizuri. Now whether you like it or not, Ruto is someone who is very sharp. Anakaa kona hii anangalivi. Ashajua wale puppet 48 wote ni watu wanapenda pesa. So atashika ile kiwango ambacho anataka, akisha wapatia basi. Mambo isha kuwa vile anataka. I'm so shocked. The central people used to know with their stand that the same people were falling to trap ya Ruto. I can't imagine seeing central people dancing over something yenye wanajua wamenyanganywa ama wamedanganywa, but they are happy dancing. Anyway guys, I don't know, what do you think? Because Ruto anaona Rigathi ni threat kwake whether you like it or not. Sijui wewe mtazamaji wa Cyprian TV, pengine unaona kwamba Rigathi ni threat wa government ama wa Ruto ama naona kivyangu. Anyway, I just want us to watch the videos wakati walikuwa pale Matanga wakiongea, walikuwa pale kanisani wakiongea, angalau tuweze kusikia walikuwa na yapi ya kusema. Na wewe kama mtazamaji wetu, tunakuomba uweze kuweka comment hapo ili tuweze kujua, je, wewe uko na yapi ya kuhusiana hizi vita ambazo tumeweza kuviona pale Mount Kenya, ambapo pia baadhi ya wale puppets wa William Ruto wameweza kusema kwamba Rigathi apende asipende, they are going to beat him. Hapo kwa comment section, leave a sweet comment there so that we can know what you think about this video. And to my new subscribers, welcome, feel at home. And please, if it's your first time watching this channel, kindly subscribe so that you become one of Team Cyprian member. And each and every time we are going to upload new video, you'll be the first person to see. Don't forget to press the notification bell. Guys, I love you so much. See you in our next video. Bye-bye. And I'm glad the Deputy President apologized to His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa sababu tulimchapa, haiwezekani kwamba ni huku kwetu tu ambako tunatumiwa kuchapa, kukandamiza wenzetu ama viongozi wetu. Gotikihoteka, okare akamwega itugathie gukira, gakarigwa mutwe. It is not going to happen. We are not going to allow it as long as God continues giving us life. Haiwezekani kwamba ni huku mlimani tu ambako kuna living governors.
Nyinyi mlio hapa mmesikia ni wapi watu wengine wameimpeach governors isipokuwa huku kwetu? Kwani sisi tumerogwa na shetani gani? Mimi nataka kuomba maaskofu watuombee roho ya kumalizana huku kwetu mlimani iishe katika jina la Yesu. Na mwisho kabisa nataka niwaombe maaskofu. And because Bishop Okinda, you are the presiding bishop, I want to ask you kindly talk to the other bishops of the other churches. Seek the earliest possible appointment with His Excellency the President of the Republic of Kenya, and please pray with him, convince him to drop this idea, if at all it's there, of impeaching the Deputy President, because this will have a very big impact on the stability of our country. Na sisi tukiamka kila siku tunaomba kwamba taifa letu lisimame na liwe ni taifa lenye imani, amani, na taifa ambalo halina vurugu. Manake, let us be honest, if we impeach the Deputy President, the fact is it cannot be business as usual. Hatutaki kuvuruga nchi yetu, wacha waende pamoja mpaka 2027. Wakati huo rais wetu atakuwa na uhuru wa kuchagua mwingine kama hatataka kuendelea na Deputy President. But at least up to 2027 they should go together. We pray that the bishops are going to convince our president. I still have faith in His Excellency the President William Samoei Ruto kwamba atawasikiza wana watu wa Mungu na atakuja kuona kwamba mjadala huo kama upo kwamba umetupiliwa mbali, Geoffrey Rigathi Gachagua aendelee na kazi yake. Wakati wa ukifika kama nilivyosema 2027, sasa basi tukitaka kupanga mambo upya tupange wakati huo. But for now we want to work for our people, and we want the government to remain united. The two Siamese twins William Samoei Ruto and Deputy President William Gachagua, Geoffrey Rigathi Gachagua, waende pamoja, wakae pamoja. Na kama tumezungumza siasa, naomba tusamehewe, mimi nilisimama tu hapa kuomba Askofu Okinda atafute maaskofu wenzake ili wapange mkutano mzuri na rais, na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Asanteni. Pigeni makofi. Anaitwa Joe Nyoto. Tunafanya kazi pamoja kule Senate. Mimi ni kumalizia na malizia, na si mumesikia tumeombwa tuombee Rigathi Gachagua? Si tutamuombea. Na ndio maana tumesema leo tukiwa kwa kanisa, tutaomba rais wetu directly. Tunamwambia impeachment motion ikiletwa bunge, tunajua ni yeye anatumana. Hakuna sasa kuongelelea hii na hii, sababu tunajua kama hataki kitu ikuje kwa bunge, yeye huwa anasimamisha mapema. Ile wakati itafika, tuone imefika, tujue yeye tulimpatia kura 7.2 million. Watu wa mlima na wale wetu wa mlima wako nje, wako coast, wako western, hizo ni kura karibu 4 million. Kwa hivyo ukisema wewe unataka kutoa Rigathi, sio Rigathi unatoa hao watu 4 million. Au ndio unasema hawataki, na hautataka kuwaona, na hautataka kura zao tena, na hautataka wakufanyie kitu chochote. Kwa hivyo Bishop, tunasema tukiwa hapa kwa kanisa, sababu tungetaka mtuombee na mjue tuko na uchungu. Tuliamka asubuhi na mapema. Hata watu wa western, Malala ako hapa, watu wa coast, watu wa Nyanza wanasema, wanauliza rais, kama unaweza kubalia Deputy President wako afanywe hivyo, na ni yeye alisimama na wewe, can you be trusted by any other person? Hiyo ndio swali tu tunamuuliza rais, na tunamuuliza kwa kunyenyekea, sababu yeye tu ndiye anaweza leta hiyo motion kwa bunge kupitia mbunge fulani. Kwa hivyo tunawaambia sisi, kama hutaki sisi, vile mheshimiwa Triza amesema, kura si tu milioni nya, hata sijui kama tubadilisha katiba in future, kama hutaki sisi unarudishia watu kura, si ndio? Kama hutaki kufanya kazi na wao, usema nawarudishia kura zenu 4 million, uone utabaki na nini, uone pia wewe utapitia hiyo barabara ya kwenda nyumbani. Nimemaliza. Nichukue fursa hii nimwalike naibu wa rais
Mulima One Rigathi Gachagua, mpigieni makofi. Thank you. Tafadhali tuketi. Presiding Bishop, Bishop Okida, our host, Apostle Bishop Wahenya and your wife, Kanisa la Pefa Thika, mababa wetu askofu, viongozi wenzangu, wa Kristo hapa Thika, God is good, and all the time, nisalimieni kwa haya Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nataka kuchukua nafasi hii, Bishop Wahenya na mke wako, na Wakristo wa Pefa Thika, kusema pongezi, hongera, heko, kwa hii kazi nzuri sana mumefanyia Mungu. This is a very beautiful cathedral, na tumepewa historia vile mumejikakamua, mungangangana, and you have been able to put up a magnificent sanctuary for the Lord. Baba Askofu Wahenya, uliponialika tukiwa pale Mwea, nikakwambia nitafika. Na nimefanya mzuri kufika kwa sababu nimeshuhudia kazi nzuri sana wewe umefanya ukiwa na washirika. Na Mungu atakubariki sana. Tumeelezwa ile kazi imebaki, na kama hivi viongozi tumekubaliana tutakutafuta tuketi, kwa sababu siku hizi tulisimamisha mambo ya harambe kanisani. Na sisi pia hatuwezi kosa shilingi 10, shilingi 15, shilingi 20. Tutaweka mkono pia hapa kwa hii kazi ya Bwana. Mimi niseme kwa sababu sitaki kusema mambo mingi. Tuko na MCA wetu Ezra Kabuga, tulipotesa, tulikuwa na yeye jana. Kijana mzuri sana. We had a wonderful time, tulikuwa tumekuja kuongea mambo ya kupigana na pombe. Na zile sheria zimeundwa na bunge la Kiambu. Na nimehuzunika sana kupata habari ya kwamba ameaga dunia kupitia ajali ya barabara. Nataka kusema pole kwa familia. Niseme pole kwa honorable members of the Kiambu County Assembly. Na tukipata nafasi tutapitia hapo nyumbani kuwafariji, tuwae pole kupoteza kijana mdogo kama huo na ni kiongozi. Ningetaka pia niseme pole. Reverend Lucy nasema congratulations on your ordination, na tunakutakia mema katika kazi ya Injili na kufanya kazi la Bwana, na uendelee kuendeleza Injili. Tunasema asante. Kanisa na serikali ni kitu kimoja, kwa sababu we serve the same people. Na kwa hivyo tunataka kushukuru kanisa kwa kuendelea kutoa spiritual guidance to our people. Sana sana tumesaidiana sana na kanisa kwa hii pombe, kwa hii vita ya kupigana na pombe haramu na mihadarati. Na mimi nataka kuuliza makanisa zetu zote siendelea kutusaidia, because they are the moral conscience of society. Na kwa hivyo mababa askofu, kanisa letu la Pefa, muendelee kushirikiana na serikali kuongea na watoto wetu na kuwaelekeza kwa ile njia ambayo inafaa. Nikiongeza tu kidogo, tumekuwa tukifanya kazi ya mabadiliko katika ukulima wa majani chai. And to a certain extent we have succeeded, to a certain extent we have not succeeded. Na ile shida iko katika sekta ya chai is the high cost of production. Na nimekuwa nikiongea sana na watu ya KTDA ya kwamba wapunguze ile gharama pa kilo. Tumepata bei nzuri mwaka huu, lakini factories zingine zimepata bonus iko chini, kwa sababu wasimamizi wa hiyo factory wameweka gharama ya production kuwa juu. Ndio unaona factories zingine zimerifika, zingine ziko chini. Yet the quality of the tea was the same, the price was the same. So tukitaka kuuliza wakurugenzi wa KTDA wajaribu tafadhali, vile niongea na nyinyi Mombasa, tupunguze the cost of production. Juu ya hayo tunaendelea kutafuta mtambo wa Orthodox tea, kwa sababu Orthodox tea gharama bei yake iko juu by $1 as compared to CTC. Kwa hivyo tumekuwa na mpango na factory zetu za KTDA
serikali za county na serikali kuu tusaidiane ya kwamba we upgrade ile production line kuwa ya orthodox tea ndio tuweze kupata bei iko juu ya kusaidia wakulima. Kwa mambo ya kahawa tumeendelea sana na tuliita mkutano pale Meru ya coffee conference na tukakubaliana mabadiliko tutafanya katika sekta ya kahawa, turudishe Coffee Board of Kenya, turudishe the Coffee Research Institute ndio mambo yetu yaweze kutembea sawa sawa. Na ningetaka niseme tulitengeneza sheria na ninafurahi iko katika bunge la kitaifa. Niliona mheshimiwa Mchomba akichangia. Tunataka kuuliza bunge la kitaifa tafadhali kupitishe huo mswada ndio tuweze kuidhinisha hiyo sheria iweze kusaidia wakulima wa kahawa. Kwa ile mambo ambayo inaendelea sisi tunahusika sana kwa sababu hii serikali tulipata kwa maombi tukiwa kwa shida mingi sana. Na sisi na watu ya hapa Mount Kenya na wale kutoka Rift Valley tuliungana. Tukapendana na tukakuwa na maelewano na tukamuunga rais mkono nikiwa naibu wake. Ningetaka tu kuuliza rais wetu ajaribu tu aweke nyumba yake pamoja tuweze kufanyia wananchi kazi. Tangu tuchaguliwe ni mwaka miwili kuna kazi mingi sana zimesimama ya barabara, ya maji, ya stima, ya mashule. Na kulingana na mimi hiyo ndio kitu ya maana sana. Hii maneno ya mipango ya kuumiza wengine na kutatiza wengine, hiyo maneno ukiniuliza haina haja. Kwa sababu sisi tulipewa miaka 5 tufanye kazi. Na kama iko shida kwa boma, mzee mwenye boma ataketi chini na bibi zake na watoto atatue. Lakini tukianza kutengana, I want to caution that the direction that is being taken ya kubomoa hii nyumba yetu, hii nyumba ikibomoka haitarudi tena. That is the truth. That action people are planning wakisaidiwa na watu hawakuwa na sisi, ikivuja hii boma ya UDA haitaweza rudi tena, itasambaratika. Hapa hapa kwetu Kikuyuni kuna msemo inasemanga usipoteze 4 ukifuata ngapi? 8. I want to ask my brother, my Vice President William Ruto, to be cautious and do the right thing. Let's keep our house together. Let us not be destructive. And let us not reintroduce the politics of betrayal. President William Ruto is the greatest beneficiary of the people of Mount Kenya distant for betrayal. Our people hate betrayal. And they are very unforgiving if you betray them. I ask my brother, President William Ruto, not to be tempted to go to that direction. Because these people will be very unforgiving. When there was an attempt to betray him, the people of this region said, no, we don't like betrayal. We don't entertain betrayal. And for that reason, the people of this region stood with him to a man to express their displeasure at betrayal. If the people of this region feel betrayed, as they will, if we go into that direction, these people will be very unforgiving. That's just my advice. It doesn't have to be taken. I've been around for a long time. Mimi nimekuwa hapo wakati ya Moi, nimekuwa hapo wakati ya Kibaki, nimekuwa hapo wakati ya Uhuru. Sasa niko hapo, mimi najua mambo mawili matatu. Hii watu ya Mlima Kenya, mimi nawaelewa sana. Kisaliti watu, uhusiano yako na hawa itafika mwisho. And they cannot be salvaged. I still think there is room for the president to put his house in order, talk to everybody, and let us get back to work and serve the people of Kenya, execute the mandate that they gave us. We give very many promises. We need to keep those promises. And it's important that we keep those promises. The other day I asked the president to keep one promise to the people of Kenya that requires no funding, requires no IMF, requires no World Bank. He promised the people of Kenya
that under his watch, his deputy will never be humiliated. Didn't he promise? We're asking him to keep that promise. If he can't keep that one promise, nobody can trust him to keep any other promise. So it's up to him. It's up to him. Sisi tuko pale, sisi ni watu wa Mungu. And for me, I'm comforted by the fact that when things were very difficult for President William Ruto, and he was at a lot of attack, a lot of schemes, a lot of intimidation, a lot of humiliation, a lot of harassment, Mungu alisimama na yeye. Huyo Mungu alisimama na Rais William Ruto. Hakuna bahali ameenda. Si yako tu. That is my comfort. Ya kwamba huyo Mungu hakuna bahali ameenda. He's still there. So let us see how things unfold. Let us see how things unfold, but we have a country to run. We need to be careful so that we don't create acrimony in this country. And I want to advise that we came together with our brothers from the Rift Valley to support President William Ruto, and we agreed. Let us not create a situation where these communities never trust each other in future. I think we need to be careful. We need to be careful. We need to walk the path and the journey that we started. We want to support the president to succeed. We are more than ready so that we serve the people of Kenya for the time that God has given us a chance through the people of Kenya. And in my view, that is the right thing to do. Any attempt to disrupt that mandate will have serious implications in our politics. And that is not healthy for the country. It's not healthy for our government. And it is not healthy for our leadership. So let us be careful. Let us be cautious. Let us be reasonable. And let us do the right thing by respecting the will of the people. The people of Kenya, through a direct vote, chose a president and a deputy. Give the people of Kenya that respect. Let us not try to carry out their mandate and take it upon ourselves to interfere with the will of the people. Mimi sitaki nisidishe kutoka hapo. Nimeshukuru sana Baba Askofu, tutakutafuta ndio tujue vile tutasaidia.